Mohamedi mdogo kwa jina nyumbani Tanzania, mkazi wa Mtoni kwa Ziziari. Karibu kabisa na tunaweza kusema kama uongozi na mtanangu ambao utakofanyika Benjamin. Lakini kwa hapa South Africa ndio anajibaki inajulikana kwa Cardinal Pembe. Yote tutakemuliza ni maarufu kwa Cardinal Pembe. Mtazamo wangu katika dabi hiyo inayokuja kati ya Kesho Simba na Yanga. Najua Simba wamejiandaa, lakini kwa mbona najua mkubwa mkubwa. Kwamba hiyo shughuli sisi nimepiga simu nyumbani Bongo Tanzania. Wameniambia kabisa hilo swala sisi tushalimaliza. Ni wakati wa South Africa msio na pressure. Kaeni kwa kuangalia mechi kwa salama. Msio na pressure hata kidogo. Kwa wazee wameniambia washamaliza hiyo shughuli. Kwa mimi kama mimi ninavyoamini timu yangu Dar es Salaam Yanga Afrika na ninavyojua. Najua kabisa kwa wazee washamaliza na mimi sina pressure. Ndugu zetu kesho wajiandae kuja na kiroba cha magoli au kisapu. Chochote atakachobeba cha kubebea wasikose chochote cha kubebea. Wasikose cha kubebea. So kuna Maxwell Zingeli pia kuna Aziziki, kuna ule mtoto ule anotiatia bridge ule mtoto ule wa Ivory Coast ule Pakong, ule mtoto namjua ule. Ule mtoto mzuri ule. Sema tunajua Santiago sana kwa kuna mambo ya ule mtoto mkubali. Ule mtoto mzuri mwanangu. Yanga bwana kwa kumalizia tu Yanga msio na pressure, tunashinda hiyo mechi. Najua ni dabi, mashabiki watakuwa na pressure lakini kwamba mchezo tunashinda 100%. Yanga tunajiamini, tumejiandaa na wazee wamenihakikishia kwamba Jumapili daima milele ni siku ya Yanga. Je, tuambie goli ngapi ushindi? Goli ngapi? Nimekutajia hapo goli tatu, mzee wanachukua goli tatu. Nani wafungaji? Azizi kina Maxwell Zingeli pia. Maxwell Zingeli pia lazima atie mbili, Azizi kia anamalizia moja. Tatu anakula. Ujue mtoto hawezi kumpiga sana. Mtoto ukimpiga sana utamuumiza. Mtoto anakula kidogo tu kwa mbele. Bwana ukimwona mkubwa wako mheshimu. Sasa ukimpiga sana hata kesho atakuwa anakupitia mbali. Anakuogopa. Ukiona tu yule bwana anapiga anakuwa anapita mbali, ushaona. Hata mtoto bwana kwa anakanywa. Wazungu wana ndio na slap kuja kofu slap ushaona bwana yeah this is the nigga from here trendy support Young Africa trendy support Yanga trendy unaona ile